30. Tukiangalia, maana tukimaliza mstari wa 30 tunaingia sura ya 3. Nikushirikishe tu kidogo, kuna kuhani Eli ambaye alikuwa na watoto wake Hofni na Finehasi. Hawa watoto Biblia inaeleza walilinajisi hekalu la Bwana kwa sababu kama wasaidizi watumishi pamoja na baba yao, mifugo au sadaka za kuteketeza zilizokuwa zinaletwa kwenye hekalu walizipokea, waitakiwa wazitendee vile ambavyo maelekezo ya Torati yanataka na Mungu alivyoyatoa, na wale watu wahudumie vile Mungu alivyokuwa anataka. Lakini hawa watu, ile mifugo au zile sadaka walikuwa wanazitumia tofauti na maelekezo ya Mungu. Lakini pia hawa walikuwa wanaleta hizi sadaka, kwa mfano wakina mama walikuwa wanaingia mule, watoto wa kuhani Eli walizini pamoja na wale wakina mama walikuwa wanaingia. Mungu hicho kitu kilimchukiza sana. Unaweza ukaona pale mstari ule wa 24 pale mwishoni kwenye kitabu hiki cha Samueli wa kwanza sura ya pili mstari ule wa 24. Samueli wa kwanza sura ile ya pili, labda nitasoma pamoja na wewe mstari ule wa 24. Biblia inasema hivi: sivyo hivyo wanangu, huyu ni baba kuhani anawaambia watoto wake, sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii inayosikika si habari njema, mnawakosesha watu wa Bwana. Kwa hiyo kwa makosa ya watoto hawa yanafanya watu wa Mungu kwenye eneo na wao wapoteze mwelekeo. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa unaweza ukaona labda tunaimba au tunahudumu, kuna vitu vinaendelea hilo eneo, ukasema wao si wao, mimi si mimi. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, jifunze kutubu kwa ajili ya eneo lililopo, ili neema na nguvu za Mungu zionekane mahala hapo. Usiachie, usipuuze vitu. Kwa hiyo Mungu, mzee huyu Eli anawaambia watoto wake kwamba mnavyofanya hivi hata watu wa Mungu mnawakosesha. Angalia mstari wa 29 sura hii ya pili mstari wa 29. Kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu? Mungu anasema, anamwambia Eli, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema. Mungu anamwambia huyu mzee, kwa nini mnaipiga teke dhabihu yangu? Kwa nini unawaheshimu watoto wako? Wengine wanasema Eli hakuwaonya watoto wake inavyopasa. Aliwaonya, lakini hakuwaonya vile Mungu alivyotaka. Aliwaonya huko anawapepea pepea. Sio watoto wetu wote au watu tuliokaa nao wote wameharibikiwa kwa sababu hatujawaambia. Kuna namna Mungu anataka tuwaambie. Na ni muhimu sana mtoto wa Mungu, tumuombe Mungu sisi tulio wazazi, kwamba Mungu nifundishe. Namkumbuka mzee Manoa, kabla ya kumpata Samsoni, alimuuliza Mungu, huyu mtoto tutamleaje? Ni wa namna gani? Akauliza, akapewa maelekezo, akasema atakuwa mnadhiri wa Mungu, wembe usipite kichwani, na mke wako akibeba mimba asinywe kileo chochote. Huyu mtoto atakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Alipewa instruction namna ya kumlea mtoto. Kuna vitu unaweza ukasema, mimi si mama. Muombe Mungu akusaidie kumlea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaweza ukasema, mbona nimekuonya usikii? Kuna kiwango na kuna mazingira Mungu anataka uone. Mungu atusaidie wazazi. Mungu atusaidie wakina dada na wakina kaka ambao tuna wadogo zetu. Kwenye maneno haya, Mungu anamwambia, kwa nini mnaipiga teke dhabihu yangu? Kwa nini unawaheshimu watoto wako kuliko mimi? Angalia sura ya 3 sasa. Kinachotokea. Sura ya 3. Nataka nikuonyeshe dhambi ya watu inavyoweza kukosesha au kukosesha watu wengi au ikafanya tusisikie sauti ya Mungu. Sura ya 3, Samueli wa kwanza sura ya 3. Biblia inasema, basi mtoto Samueli, yule mtoto wa Hana ambaye alikuja kulelewa kwa huyu kuhani Eli, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Rudi kule nyuma mstari ule wa sura ile ya pili mstari wa 28 na 29 pale. Yule baba alimwambia
Yule kuhani aliwaambia watoto wake, kwa nini mnawakosesha watu wa Mungu? Na Mungu akamuuliza kuhani Eli, mbona mnaipiga teke dhabihu yangu? Kwa nini unawasikia watoto wako, unawaheshimu sana? Sura ya tatu inasema, mafunuo. Kumbuka Israeli ilikuwa inaongozwa na Mungu anataka nini kwa saa hiyo. Kulikuwa kunaletwa ujumbe. Ujumbe wa Mungu ukakata. Watu hawakuwa wanamsikia Mungu tena. Kwa hiyo huyu mtoto Samueli anaanza kumtumikia Mungu ambapo neno la Mungu limekuwa adimu. Ni kipindi kigumu sana usikii Mungu anasemaje. Watu ambao tulisikia tunaongozwa na Mungu, tunatembea na Mungu, leo Mungu amekata. Huwezi kuelewa. Labda waombaji wanaweza kuelewa, wale wanaopata muda mrefu wa kuomba. Kuna wakati ambapo hujaomba, unasikia kama unaumwa. Kuna wakati hujasoma neno, unasikia kama mgonjwa, unasikia kama kuna itilafu. Mtu anakuuliza unaumwa, unaweza ukapima ukaangalia chochote, kumbe Mungu anataka ukae na yeye, usikie sauti yake. Kuna vitu anataka kueleza. Kuna eneo unakwenda, kuna Mungu anataka kuelekeza juu ya hilo eneo unaloenda. Kuna vitu vitatokea. Kuto kumsikia Mungu anasemaje kwa saa ni matatizo makubwa katika ulimwengu wa roho. Bwana atusaidie. Biblia inasema mafunuo hayakuwa dhahiri. Neno la Mungu lilikuwa adimu. Na ukiangalia hapa, mpaka Mungu anamuita Samueli, anamwacha Eli, anaacha wale watoto. Anamuita mtoto chipukizi kabisa. Mungu anataka kuanzisha utawala mpya. Wale wote wameharibikiwa. Na si tu utawala mpya, anaanzisha kutembea na watu mtu kwa upya, kwa sababu huyu mtu alitolewa kwenye madhabahu kama chombo cha Bwana. Bwana asifiwe sana. Ni muhimu mtoto wa Mungu uangalie familia zetu na koo zetu zimekaaje. Kama ukifikiri wanafanya kama wanafanya, jua vile vitu vina athari kwetu. Jifunze kutubu na kuomba juu ya familia yako. Sasa kumbuka Ayubu hakunyamaza. Ayubu alikuwa na kawaida ya kuwapeleka watoto wake kwa sadaka, anatubu, anamwambia Mungu, yamkini wametenda dhambi huko waliko. Kwa sababu gani? Alijua kama watoto wakiharibikiwa hata mimi siko salama hata kidogo. Bwana asifiwe wazazi. Haleluya tulio wazazi. Hata wewe ambaye ni dada au ni kaka. Nataka tuingie mbele za Bwana saa hii. Tuishie hapo kwa sasa. Kesho tutaendelea kwa vile Mungu atakavyotusaidia kwenye eneo hilo. Nataka tuingie mbele za Bwana. Tuseme na Mungu. Wale waimbaji ni wakaribishe hapa. Tuje hapa kupata neema ya kumwabudu Mungu. Tuingie mbele za Bwana. Ukisikia kutubu kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako, namwambie Mungu, naomba hiyo roho. Kwa sababu sitakuwa salama sana, au familia yetu haitakuwa salama sana, kama kuna hali adimu ya kukusikia ya maongozi yako kwa sababu ya dhambi na makosa. Nataka ubebe moyo huo wa kutubu. Kuna ule wimbo tuliimba jana, ni haja yangu, hii ni haja ya moyo wangu. Tunapotafakari maneno haya, utamani kumwambia Mungu. Labda na wewe umekuwa kama Daudi. Kuna maeneo watu hawakuhesabu. Kuna maeneo ambayo umekwama, unasema mchungaji, hata mimi kuna eneo ambalo sihesabiwi. Kuna namna watu wananitazama huko. Lakini naamini leo Mungu ananitazama na niona mimi mzuri, na macho mazuri, na namna ambavyo naenda kuinuliwa. Mwambie Mungu, sema na hayo maneno mbele za Bwana. Andika kwa upya mbele za Bwana. Sema matu mabudu Mungu. Ni haja ya moyo wangu, Yesu, ni haja ya moyo wangu, sema hii ni haja ya moyo wangu. Yes, so he.
Majibu, una maelezo, kuna namna unanitazama na kunitambua kwa upya kwamba mimi sivyo nilivyo wanavyonitazama. Ee Bwana mwenye neema, fufua kusudi lako, shauri lako ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu nirehemu makosa ambayo mtumishi wako Samueli aliyafanya wakati wa kumchagua mpako mafuta wako. Unirehemu katika utumishi ulioniitia nisiyafanye kwa jina la Yesu. Ninaomba toba. Ee Mungu mwenye neema, nisikie sauti yako. Sasa Bwana, ninapoendelea kwenye maombi haya, ninaileta familia yangu na ukoo wangu na wote wanaonihusu, ninatubu kwa ajili yao. Ee Mungu, neno lako, maelekezo yako, mguso wako usiwe adimu kwetu. Fungua Bwana vilivyofungwa kwa sababu ya dhambi zangu, kwa sababu ya dhambi ya ndugu zangu. Ninatubu e Bwana, ni rehemu Mungu. Endelea kuomba toba, endelea kuomba toba. Peleka maombi yako kwa Bwana juu ya familia yako. Ukiweza kuwataja, ukiweza kuwasema kwa majina vile ambavyo unaweza kutubu, mwambie Mungu anayesikia, Mungu anayejua familia yako. Ukiwa unaweza kusema na kuona wale ambao wamekosea, unaweza kutubu kwa ajili yao. Na wale ambao wamekosa, wamepoteza mwelekeo, tubu kwa ajili yao, ili neema ya Mungu isipunguke kwetu, ili nguvu za Mungu zionekane kwetu, ili kumsikia Mungu. Mungu aongoze familia hizi, Mungu aongoze koo hizi, Mungu aongoze jamii hii kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu, tunakuja mbele za uso wako, tunatubu hata kwa ajili ya viongozi katika nchi yetu. Ee Bwana, wanaweza wakakosa, wakikosa wao tumepotea. Ee Bwana, na watu wako tunakosewa. Ee Mungu mwenye neema, tunakuja kwako tukitubu kwa ajili yetu mtu mmoja mmoja, kwa ajili ya familia zetu. Ee Mungu naye rehemu, rehemu familia zetu, rehemu jamii yetu, rehemu kutoka mbinguni, tuone kuvuka tena. Ee Bwana, tulipokosa kukusikia na kupokea neno lako kwa jinsi ya uchache, ee Bwana, kiu yako ni tukusikie wewe Bwana. Tunakuja mbele za uso wako, tunatubu kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya wamama, kwa ajili ya wababa waliopoteza mwelekeo, waliokamatwa na dhambi. Tunatubu kwa ajili yao. Ee Bwana, walioingia kwenye uovu na uchafu ambao wewe Bwana unajua yote, tunaachilia damu ya Yesu ili kunena toba katikati ya koo hizi na familia zetu. Ee Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu turehemu. Ee Bwana, tukapate kukusikia, tupate kutembea na wewe kwa kusudi na shauri lako. Ee Bwana, hata dhambi ambazo zimefanyika huko nyuma zimetufungia mlango, jinsi ambavyo tunatembea, kafara zikatumika, namna yote ambayo familia zimepita tukafanya machukizo, ee Bwana turehemu Bwana, ndani ya kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo. Uaminifu wako usituache na nguvu zako zisituache. Mungu mwema, Mungu mwaminifu, unayesikia kutoka mbinguni, uvushe watoto wako pale ambapo wamekwama, pale ambapo wametamani kuona ndugu yake ukimfungua, mtoto wake ukimfungua, jamii yake ukifungua. Kumbe Bwana hatujakusikia kwa sababu ya dhambi na mapito. Tunaitia damu ya Yesu Kristo ambayo inanena, ambayo inaweza kufungua fahamu na misimamo ya mtu. Ifungue Bwana.
familia zetu zitoke kwenye hilo giza, wakujue wewe Bwana, uwepo wako urudi tena kwa upya kwa jina la Yesu Kristo. Nasi tunasimama kama Samueli leo e Bwana, ili tukusikie ukiita, ili tukusikie ukianzisha ukurasa mpya ndani ya familia zetu katika jina la Yesu Kristo. E Bwana mwenye neema, na pale ambapo familia hii imekwama, imekwama haijajua kama imekwama, watu wamekwama kuanzia mkubwa mpaka mdogo kwa sababu ya dhambi, wameshindwa kujua wanatokaje. E Bwana, leta sauti yako, tunaomba toba Bwana, ili sauti yako ipate kuja tena, ili maelekezo yako yapate kuja. Yamkini tunasoma neno lakini hatujalipokea kwa kiwango ambacho umetamani. E Bwana, tunaomba toba ili neno lako likuzalie matunda katikati ya familia zetu, ili Bwana tuone mabadiliko. E Bwana, wanaosoma waweze kwenda ngazi nyingine, wanaopata ndoa waweze kwenda ngazi nyingine, ambao wanahitaji wachumba waweze kwenda ngazi nyingine. E Bwana mwenye neema, tunaomba toba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu tusikie, tunakuja mbele za uso wako usiyenyamaza. E Bwana, sikio lako ambalo si zito, mkono wako ambaye si mfupi. E Mungu, okoa, okoa familia hizi, okoa jamii hii, okoa Bwana watoto wake, wazazi wake, okoa kaka zake, dada zake, okoa hao wanaokaa nao kwenye huo mji, okoa hiyo ofisi. E Bwana, tunaomba toba, tunaomba toba. E Bwana, tunaomba toba. E Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Unaweza Kristo Yesu. Ukiwa umechukua sadaka ya, tumwambie Mungu jambo. Yamkini kuna eneo gumu unapita, unataka kuona kuvuka, labda mnapita kifamilia hapo ulipo, popote ulipo, eneo gumu mnapita kama familia. Bwana wetu Yesu Kristo, tumekutumaini na kukutegemea, hujawahi kushindwa. Umesema nasi maneno haya kwa kuwa unaweza. Kuona kwetu, kuwaza kwetu ni tofauti na unavyotuwazia, unavyotuona. Tunaona kwa jinsi ya mwili yako, maneno yameingia ndani yetu, yameumba roho nyingine. E Mungu, tunaalika neno lako ndani yetu, lije na roho wako, lije na uzima wako kwenye familia hizi, kwa mtoto wako hapo alipo. E Bwana, neno lako lifungue maisha yake, lilete ukombozi mahala alipo, kwa jina la Yesu. Kwenye huo ugumu anaokutana nao, Mungu mfanyie kuvuka kwa jina la Yesu. Kwenye hiyo ndoa, e Bwana, mfanyie kuvuka kwa jina la Yesu, mletee majibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Upokee sadaka za watoto wako Mungu kutoka mbinguni, uwabariki watoto wako, uaminifu wako kae pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Pokee baraka za Bwana, mtoto wa Mungu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Mungu aliyekuleta akulinde kutoka na kuingia kwako. Ulinzi wa Mungu ambatane na mji wako na nyumba yako hata unapoondoka. Pale pasipo na amani, Kristo aachilie amani yake kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nakutakia amani ya Bwana na ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako. Hebu tumshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi kwa ajili ya mtumishi wake. Mchungaji, mko kubariki sana, anaendelea kutunza kwa ajili ya huduma na utume huo. Basi niwatakie usiku mwema uliojaa baraka za Mungu, na Mungu aendelee kuwatangulia mwendako hatua kwa hatua kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Amen. Tuenende na amani ya Bwana. Karibu praise team wakati tunatoa sadaka.